wakiwa na mabao saba katika ligi kuu ya Zanzibar. Tazama alivyoua baladi huo mpira. Justin Okwa kama kiki jana Michael Joseph. Hilo ndio lilikuwa bao pekee na la ushindi kwa Simba. Ndio. Ndio bao pekee la Simba katika michuano ya mwaka huu ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Angalau ameondoka na bao moja, angalau ameondoka na alama tatu katika msimamo. Mlandege wao wapo nusu finali wakiwa na alama 4. Na legendary namuona hapa anataka kuweka taswira kidogo, lakini Job pia ataongezea katika sio taswira. Na roho mbaya zidi ya Simba. Eti bao pekee la Simba michuano hii. Yaani mnaweza kufikiri Simba amecheza mechi tano. Eti jamani, Simba simezea na wapiga mtu wiki. Bao saba kwenye mechi moja. Yaani katika mechi mbili kufunga bao moja eti ni inaonekana kama vile ni bao pekee. Yaani inaonekana bao pekee, yaani kama vile yaani kama vile haya, wewe unaiwekaje? Wewe unaiwekaje mkongwe? Maana ukiuliza Simba katika mashindano yote ya Kombe la Mapinduzi walioenda kushiriki, yani kama kumbukumbu zangu zitakuwa pengine ziko tofauti. Yani, nadhani hii ndio michuano ambayo Simba amepata bao pekee, bao moja. Yaani kundi lina na hata Yanga leo akipigwa kundi lina bila kufunga na wao wataondoka kwa historia hiyo. Kundi lina timu tatu. Kila timu ina mechi mbili. Mechi ya kwanza ukifunga au ukitoka suluhu, ukafunga mechi inayofuata. Yaani usifanye kama pekee. Yaani pekee inakuja katika naelimisha kwenye Kiswahili. Pekee inakuja yani mechi tano. Mechi nne. Pekee ni pekee tu kongwe. Yaani sasa nimeelewa. Mimi nakuelewa. Yaani mnaviweka as if Simba imecheza mechi nyingi. Alafu imefunga bao moja. Ngoja nikuulize. Zinachezwa mechi tano. Katika hizo mechi tano nne zimeenda suluhu ya bila kwa bila. Alafu likafungwa goli moja katika hiyo mechi moja, hizo tano nakwambia nne wameenda suluhu ya bila bila, alafu katika hiyo mechi moja wakashinda goli moja. Hapo ndo pekee unajua hata yani hiyo ndo pekee. Sasa ukisikia pekee nafanya kazi ndo hiyo. Ukiachana na kila kitu hapo mkule, hata matokeo ya mchezo wenyewe wa jana utasema bao pekee la mchezo. Ndio hilo, si ndio? Bao pekee la mchezo. Bao pekee la mchezo. Bao pekee la mchezo sawa. Bao pekee la mashindano. Bao pekee la Simba kwenye michuano ya Mapinduzi mwaka huu. Kwa sababu tukamaliza. Bao pekee ndio bao pekee. Yaani haijalishi hata kama ulicheza mechi hiyo moja. Yaani inabidi Mkongo anataka tupunguze punguze makali kidogo. Mimi nimemuelewa. Sara zaidi tumike. Yaani ni mweka kama vile Simba amecheza mechi 5, 6. Yaani da mwingine kuwa na busara mkuu. Baadaye tunaweza tukaenda kuangalia ni safu ipi ya ushambuliaji ambaye ilikuwa butu katika mashindano haya kwa kupata mabao machache sana. Yeah. Kuna watu washatoka. Kuna watu wametoka hawajafunga huko. Sasa. Kuna watu wametoka na bao moja. Lazima kuna watu watoka wametoka hawajafunga. Okay, VZ mechi ya kwanza ilikuwaje? Nafikiri ilikuwa sare. Walipata goli? Ilikuwa moja moja kama hicho. Lakini kwa mazingira halisi kama haya, tafsiri ni nini mkongwe kama tunapata mabao machache? Yaani kuna ukame sana wa mabao. This season unaona kabisa ni timu zimejiandaa vizuri. Mimi naona Wazanzibari wamejiandaa. Wazanzibari wamejiandaa vizuri. Sana katika michuano hii. Nimeangalia mechi ya Yanga na KMKM, nimeangalia mechi ya ile ambayo nusu wafungwa Azam moja moja ile. Yaani Wazanzibari wamekuja wako tafu kwenye michuano. Na kama Azam walichezesha kikosi chao ambacho ni kama cha kwanza, wote walikuwa Tubesi, Yui, Nani, Lianga, Sofu, kila mtu Avaleta, Yanga na Simba wanaita. Yanga sikia wamepandisha watu kwenye boti. Kwa ajili ya mechi gani? Kwa ajili ya mechi ya leo usiku na mechi unnecessary, unajua? Ni wachezaji wao sawa kama wamewapeleka, lakini umpeleke mchezaji leo asubuhi kwa ajili ya mechi usiku. Atakupa hiyo performance. Pia Tanzania anaweza kukupa performance. Kwani haya mambo yalitokea hata last season, hata last season yalikuwepo Edo. Unampeleka mchezaji kwa ajili ya mechi hiyo na yeye mwenyewe anakuwepo lakini hakupi ile performance, na mwisho wa siku ndio unaonekana umefungwa ukiwa na timu yako ile kamilika. Kitu cha msingi kwa nini nini pengine labda kimewaangusha Simba? Licha ya ushindi, nini kimewaangusha Simba kwenye wewe unazungumzia kuangushwa kwa Simba ni kwa sababu ametoka. Si ndio? Ndio tournament ilivyo, lazima tuatoke ili hatua zingine ziendelee. Ni calculation. Wamepoteza mchezo wa kwanza, off you go, ndivyo ambavyo inakuwa. Yaani ni mahesabu tu yameenda hivyo. Kwa hiyo
siwezi kuzungumza sana kwamba nini kimewaangusha Simba, kwa sababu we all know hawajachezesha kikosi ambacho ukisema uitaje Simba ndio kinacheza. Kwa hiyo hata wao wenyewe Simba ukiwauliza nini kimewaangusha, wanajua. Mashabiki wenyewe nao ukiwauliza wanajua. Kwa ni kitu ambacho kiko wazi sana. Kitu cha kujifunza hapo ni kwamba bado kuna gap kubwa sana kati ya wanaoanza na wasioanza. Yeah. Na ilikuwa swali langu linafuata hapo. Ilikuwa linafuata hapo, endelea. Na swali lenyewe pamoja kwa sababu tayari ushagusia hapo, hata katika mazungumzo pia ya kocha Juma Mgunda anasema waliona wameona. Alikuwa watu wanalalamika kwamba baadhi ya wachezaji hawapewi nafasi. Sasa wamepewa nafasi. Walioona wameona. Aliyeperform ameonekana. Sasa nakuja hapa kwa mimi ni kama nane perform katika kikosi cha Simba au Yanga katika sasa huyu bwana inabidi mimi kwa Simba Kennedy Juma. Kennedy Juma vizuri sana. Fanya vizuri sana. Bonge moja ya beki yani. Kuna siku nani nilikuwa naongea naye sikumbuki vizuri. Lakini tulikuwa na topic moja ilikuwa inamgusia Kennedy Juma na nani. Yeah. Akasema ni mchezaji ambaye yuko benchi tu Simba. Na nini tulikuwa tunazungumzia safu ya ulinzi. I think sisi tulikuwa tunazungumzia safu ya safu na choko. Nikasema kila klabu kubwa inahitaji mchezaji kama Kennedy Juma. Mchezaji ambaye ukimweka uwanjani anafanya kazi yako na hana kelele hata kika nje. Yeah. Yaani ni tunasema ni mtu mmoja ambaye yuko royo kwenye timu, anafanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Wakati wa nyuma kidogo hata Ferguson alikuwa na akinaoshi yao akina West Brown. Yeah. Wale ndio walikuwa kazi yao. Umeelewa? Anu kimweka pale na kufanyia kazi yako, ukimwambia swala la nje na kanje anatulia. Kumsikii kupiga kelele, anafanya tu kile ambacho anaweza kufanya. Kwa Kennedy sikumbuki mechigia namba Kennedy kapewa alafu kafanya ovyo. Lakini when it comes tunapokuja kwenye kupanga sasa kikosi cha kwanza cha timu, Kennedy atakuwa yuko nje. Yeah. Na katulia tu. Ila ukimweka nakupa kazi kiasi cha kwamba anakuweka anakupa doubt ya kwamba okay next match ni mwanzishe au inakuaje au Kennedy ni bora kuliko yule Otara. Kuliko Otara? Maana kuna muona kuna wakati anakuwa kama shago la tatu. Otara ni mzuri. Hiyo ana matatizo gani? Nadhani ni maamuzi tu ya mwalimu mwenyewe. Pia alipata injury. Mbona watu wanasema wanasema ni mzito? Sijamchunguza sana. Unajua sijui namna ambavyo watu wana analyze mpira. Uzito anauchukuliaje? Unajua mimi ninachokipenda kwa Otara ni anticipation. Watu wanapenda beki naye awe na kasi kama ya winga. Beki wakati awe na kasi kama ya winga, it's impossible. Otara kasi yake ni very moderate, yani ni moderate, sio ndogo kama ambavyo mtu mwingine anaweza kafikiria. Lakini ukitaja beki ambaye anafika kwenye maeneo ya hatari kwa wakati, Otara anaweza kawa anaongoza kuliko mabeki wote wa Simba. Kwa sababu kajijua hana kasi kubwa, anticipation yake ndo kubwa. Yani kuanticipate kwamba hatari inaweza kawa hapa, kunusa zile hatari. Hata ukiangalia kwenye mechi kadhaa zile ambazo alikuwa amefanikiwa kucheza, yeye ndio beki ambaye alikuwa anafanya clearance nyingi katika maeneo ya hatari. Kama utakuwa unakumbuka, kuna mistakes nyingi ambazo anakuwa anazifanya Inonga na watu waziangalie. Unajua kuna wakati Inonga anategemea sana kasi yake na tackling zake. Alafu kuna siku atakutana na mtu atamfanya vibaya. Na kuna siku waga anatoa misese kwa sababu ya hiyo hiyo. Too much confidence sometimes inapelekea kufanya vitu kama hivi. Mi I think Otara hana kasi kubwa ndio, lakini ana anticipation kubwa. Yaani ile kuanticipate kwamba kunusa zile hatari kwamba itatokea wapi, na anakuwa kwenye hilo eneo la tukio kwa muda. Hatumii muda mwingi kufanya recovery wala umoni kama yuko kwenye distance ya mbali sema ambayo atalazimika yeye kukimbia. Kwa hiyo ukishacheza hivyo ndio watu wanaanza kusema hauna kasi. Na watu wanataka kuona ukikimbia. Lakini hawaoni kama wewe ulikuwepo kwenye eneo la tukio kwa wakati. Wanataka kuona ukikimbia. Yaani ulikimbizana na fulani, ulifanya hivi na fulani. No, that's yani muda mwingine anafanya mchezo kuonekana mrahisi, ndio maana naye anaonekana afanye kazi. Yeah, Nasoro Kapama naye pia angalau kuna kitu amekionyesha. Si wow kivile sana, nadhani jicho lako limeona pia Nasoro. Kwa Nasoro Kapama kuna sehemu muhimu ambazo alikuwa ana clear mipira ile ya hatari, kiasi chake ameonyesha performance nzuri. Yeah, sio mbaya sana, lakini sasa neno sio mbaya sana. Sio si na uhalisia wa tournament zenyewe si hauwezi ukakupa picha kamili ya ubora wa mchezaji, alafu hadi useme kwamba ilikuwa yani hadi ukisema zilikuwa ni tournament nzuri sana kwa Nasor. Maana yake ni kwamba hata tukirudi kwenye ligi yawe kawaumiza vitu wa baadhi ya center back wa Simba. Lakini bado hajawa na ile performance ambayo unasema sasa labda Henock ama Josh ataanza kufikiria sasa kuna mtu ambaye anaweza akanifikirisha, inawezekana labda akaichukua nafasi yangu.
kwa kile ambacho amekifanya kwenye mechi mbili za Mapinduzi. Kwa hiyo bado haijatokea sana hiyo kulingana na alichokifanya, lakini kulingana na uhalisia wa tournament zenyewe, jinsi gani ambavyo mnaweza mkawa tested, kuna utofauti wa Mapinduzi na ligi na tournament zingine ambazo Simba anaenda kuzifanya. Yeah, takwimu zangu hapa zinaonyesha Jonas Mkude mara mwisho kuanza katika kikosi cha kwanza ilikuwa ni Novemba 9 mechi dhidi ya Singida Big Stars. Baada hapo zimepita karibu mechi 10 hivi, na michezo miwili hii amepata fursa ya kucheza. Pengine jicho lako national fan, maanake maneno ni mengi kweli kweli, wengine wakibainisha kwamba Jonas Mkude amekwisha, Jonas Mkude sio yule. Wewe unasemaje juu ya michezo miwili kwa Jonas Mkude? Afu kuna swali nitakalomuuliza pia legendary Edo Kumwembe, kwa sababu nakumbuka pia hata issue ya John Boko pia tuliwahi kubainisha hapa. Ndio ulimsikia mkongwe jana . Karibu sana katika swala la Jonas Mkude. Yani unajua mimi inakuwa ngumu kwangu kutoa ule uhalisia kabisa wa mchezaji hizi tournament kwake zimeendaje, kwa ajili kwanza ni mechi mbili, alafu tunazungumzia timu ambayo haijawa na ile performance ambayo labda kwenye hizo mechi mbili wameperform vile, alafu hata kwa mchezaji mmoja mmoja, sio wachezaji wengi ambao wameperform kwa kiasi kile. Ndio maana hata tulipokuwa tunazungumza kwamba nani kaperform vizuri, tukaishia kwa Kennedy Juma. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukamsema mchezaji fulani, mbona performance yake haijawa nzuri, kumbe ni kwa ajili pia overall timu nzima haijawa nzuri. Saa nyingine pia mchezaji huwa anahitaji wenzake wafanye vizuri, na ili na yeye uone ule uzuri wake, hasa kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, maanake yeye ndo ambao atapeleka mipira mbele. Sasa kama anapeleka kule mbele mipira alafu bado inakuwa haitumiki vizuri, saa nyingine hata kuona ubora wake inakuwa ni ngumu, tofauti na mchezaji ambaye kwenye anafanya kazi ya ulinzi. Sasa yule mchezaji ambaye anafanya kazi ya ulinzi, hata kama timu haichezi vizuri, inaweza kuona ubora wake labda kwa kufuta baadhi ya madhaifu ambayo ameonyeshwa na wenzake, jinsi ambavyo washambuliaji wa timu pinzani wamepata urahisi kumface, na yeye anakuonyesha kwamba mimi naweza.